Nataka nikuhusie dada yangu, kile unachomtamanisha mwanaume ndicho atakachokitamani kwako. Ukimwonyesha mapaja yako kwa kuvaa nusu uchi, atatamani kushiriki na wewe tendo kisha asiwe na future na wewe. Ukimwonyesha uzuri wa mwili na maumbile yako, atatamani kuyatumia maumbile yako na uzuri wako. Na haya yote yanatumika kwa muda mfupi tu, lakini ukimwonyesha heshima, nidhamu, dini, imani na tabia, hivi vitu atatamani kuishi navyo daima katika maisha yake. Kwa hivyo wakati fulani usilalamike au kwa nini una bahati mbaya kupata wanaume na sawasawa na wewe. Ni kwa sababu wewe umejitambulisha ni mtu wa aina gani. Ukivaa nusu uchi unajitambulisha kwamba ni mtu wa kutamaniwa na kutumiwa. Ukionyesha tabia na nidhamu njema na imani, ustaarabu na utu uliokuwa nao, hii itamfanya mwanamume akupende kwa sababu atakuwa amependa heshima, nidhamu na tabia njema yako, na hivi ni vitu vya kuishi naye pamoja. Asalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.